Baada ya kazi na mahangaiko ya siku sita za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika. Na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio. Wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika sabato ya Bwana, karibu upumzike miguu. Umepimwa na umeonekana umepungua. Umepimwa na umeonekana umepungua. Matendo yako yako na tabia zako zako. Mwenendo wako umepimwa na haumpendezi Mungu wa mbinguni. Umepimwa na umeonekana umepungua. Umepimwa na umeonekana umepungua. Matendo yako yako na tabia zako zako. Mwenendo wako umepimwa na haumpendezi Mungu wa mbinguni. Ndugu na maisha yetu yanapepetwa. Mbingu zinakuangalia. Inapimwa kile unachofanya. Itatengwa ngano safi na magugu yatachomwa. Watakatifu wa Mungu wanatafutwa. Jiunge nao leo hii. Watakatifu wa Mungu wanatafutwa. Jiunge nao leo hii. Kanisa linapepetwa. Ndugu na maisha yetu yanapepetwa. Mbingu zinakuangalia. Inapimwa kile unachofanya. Itatengwa ngano safi na magugu yatachomwa. Watakatifu wa Mungu wanatafutwa. Jiunge nao leo hii. Watakatifu wa Mungu wanatafutwa. Jiunge nao leo hii. Mwokozi Yesu anarejea. Badili mwenendo wako. Dunia nayo fahari yake. Vyote vita odoshwa. Matendo yako yako yataletwa hukumuni. Yale ya wazi na ya siri yatawekwa wazi siku ya hukumu. Mwokozi Yesu anarejea. Badili mwenendo wako. Dunia nayo fahari yake. Vyote vita odoshwa. Matendo yako yako yataletwa hukumuni. Yale ya wazi na ya siri yatawekwa wazi siku ya hukumu. Kanisa linapepetwa. Ndugu na maisha yetu yanapepetwa. Mbingu zinakuangalia. Inapimwa kile unachofanya. Itatengwa ngano safi na magugu yatachomwa. Watakatifu wa Mungu wanatafutwa. Jiunge nao leo hii. Watakatifu wa Mungu wanatafutwa. Jiunge nao leo hii. Kanisa linapepetwa. Ndugu na maisha yetu yanapepetwa. Mbingu zinakuangalia. Inapimwa kile unachofanya. Itatengwa ngano safi
na magugu yatachomwa. Watakatifu wa Mungu wanatafutwa. Jiunge nao leo hii. Watakatifu wa Mungu wanatafutwa. Jiunge nao leo hii. Watakatifu wa Mungu wanatafutwa. Jiunge nao leo hii. Oh, hali gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Nina furaha kuwa na wewe katika kipindi hiki cha leo, jioni ya leo, kwenye kipindi kizuri cha machweo ya utukufu. Kipindi hiki kinaletwa kwako na mchungaji kutoka mtaa wa Buhemba. Sio mwingine, ni mchungaji Justin Raphael Kuja. Somo letu la leo ni mwendelezo wa somo lililopita. Ninasema unapomkataa Mungu sehemu ya pili. Unapomkataa Mungu sehemu ya pili. Vyeo, utajiri, uwezo, vipaji tulivyo navyo vyote vitakwisha. Mamlaka, ujuzi, uzuri, heshima, kiburi, elimu tulio nayo vyote vitakwisha. Majivuno, magonjwa, shida, migogoro, vita, ada na njaa vyote vitakwisha. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya masaa haya ya jioni. Ninakusii masaa haya, wewe uliye Mungu wetu, utufunike kwa vazi la haki yako. Malaika wako walinzi waendelee kuwa na mtazamaji. Ikiwa Kristo unanena nasi jioni ya leo, ikiwa kuna changamoto yoyote kwa mtumishi anayesikiliza kipindi hiki, Mungu nenda kafungue, ukatubariki na kunena nasi kwa jina la Yesu. Amina. Somo letu linasema unapomkataa Mungu sehemu ya pili. Mungu anafanya nini unapomkataa? Wiki iliyopita tuliona nini maana ya kukataa. Tuliona nini maana ya jina Mungu. Leo fungu letu linatoka kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 18. Naam, nitasoma baadhi ya mafungu. Biblia inasema, nikaona katika njozi za kichwa changu kitandani mlinzi, naye ni mtakatifu, alishuka kutoka mbinguni, akapaza sauti yake akasema, ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake, yapukuseni mbali majani yake, wanyama na waondoke hapo chini yake, na ndege katika matawi yake, walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na ya shaba katika majani mororo ya kondeni, kipate maji kwa umande wa mbinguni, kusudi walio hai wapate kujua aliye juu anatawala katika ufalme, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Maandiko matakatifu nami yanatiririka kwa uzuri ya kwamba mlinzi anayeonekana hapa ni mtakatifu kulingana na tafsiri ya Biblia, ni malaika wa Mungu. Na mlinzi huyu anamjia Nebukadneza. Mti unaotakiwa kukatwa ni Nebukadneza. Anatakiwa akatwe na akatiliwe mbali, awekwe mbali na wanadamu, na aishi na wanyama, apelekwe kondeni, mahali ambapo kuna nyasi, majani mororo, na mahali hapo atanyweshwa maji kwa umande kutoka mbinguni. Ndugu mtazamaji, nataka nikueleze habari njema ya kwamba unapomkataa Mungu, kumbe moja utakataliwa na Mungu. Utapelekwa mbali uishi na wanyama. Kumbe utafungwa pingu za chuma kama alizofungwa Nebukadneza. Kumbe unapomkataa Mungu, Mungu anakuacha ili sasa wewe uendelee
kuteswa chini ya kiongozi wa uteswaji anayeitwa Ibilisi na Shetani. Nataka nikwambie, Nebukadnezar alikuwa ni mtoto wa Nebupalosa. Huyu amekuwa mfalme wa pili wa Babeli. Nebupalosa alisifika, na nataka nikwambie ya kwamba ufalme wake ulisifika kwa uwezo mkubwa, ulisifika kwa maendeleo makubwa aliyoyafanya, lakini baadaye alikuja kuangushwa na ufalme mkuu wa Kiajemi chini ya Koreshi mwaka wa 539 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nini maana ya jina la Nebukadnezar? Nebukadnezar ni jina la pekee ambalo Nebupalosa alimpatia mtoto wake, lenye maana zuri kabisa ya kwamba mlinde mtoto. Jina hili linamaanisha mlinde mtoto. Mungu mlinde mtoto. Sijui wewe walikupa jina gani na wazazi wako. Unaitwa nani? Kuna wengine wanaitwa pombe, watu wengine wanaitwa bangi. Na jirani yangu alikuwa anaitwa bangi. Kuna wengine wanaitwa mjinga, kuna mwingine anaitwa Jumatano, kuna mwingine anaitwa Jumanne, kuna mwingine anaitwa cha usiku, cha mchana, kuna mwingine anaitwa cha usiku, akinya dhambo. Jina lako ni nani? Wengine walipewa majina ya mizimu, wengine wamepewa majina ya watu waliokufa. Wewe ulipewa jina gani? Mzee huyu Nebupalosa alimpa jina zuri sana Nebukadnezar. Ikiwa ulikofahamu, basi maana jina lake ni kwamba mlinde mtoto wangu. Nebukadnezar alitawala Ukaldayo au Babeli kuanzia mwaka wa 605 hadi miaka ile ya 562 kabla ya kuja kwa Kristo. Sifa zake zilikuwa nyingi sana, lakini moja ya sifa mbaya ambayo historia ya ulimwengu ulirekodi sifa hiyo ni kwamba alikatilia mbali, akaribu hekalu la Sulemani, hekalu la Mungu, akalichafua na kuondoa vyombo vitakatifu, akaondoa ibada ya Mungu, akawakataa manabii wa Mungu, akawafukuza. Hiyo ni moja ya historia mbaya ambayo imewahi kurekodiwa katika vitabu ambavyo iliandika ya kwamba mfalme huyu hakumheshimu Mungu. Unapomkataa Mungu, sehemu ya pili. Nebukadnezar alimkataa Mungu na kuchagua kufanya kazi na waganga, akaamua kufanya kazi na wasiri, akaamua kufanya kazi na wasomi, akaamua kufanya kazi na wanajim, kaamua kufanya kazi na vikosi vya jeshi, makomando. Sijui wewe rafiki yangu, katika maisha yako, unapokataa ibada, unapomkataa Mungu, huwa unachagua kuungamana na nani? Unaamua kujiunga na kikosi gani? Unaamua kumfanya nani awe rafiki yako? Je, rafiki yako ni mwizi? Je, rafiki yako ni muongo? Je, rafiki yako ni mpenda rushwa? Je, rafiki yako ni nani? Danieli, nabii wa Mungu, alipewa nafasi ndogo kabisa. Mfalme Nebukadnezar aliota ndoto. Na baada ya kuota ndoto, akatoa amri ya kwamba ndoto aliyoiota aifahamu na ajui tafsiri yake. Anaweza akaikumbuka, anaweza akaiongea, lakini hajui maana yake. Na hivyo watu aliowapa kipaumbele kama marafiki zake, watu aliowapa kipaumbele katika madaraka, watu aliowapa kipaumbele katika mshahara, akawaita washauri wake. Washauri wake walikuwa watu gani? Sikiliza rafiki yangu, mshauri wako ni nani? Nebukadnezar alipomwacha Mungu, washauri wake walikuwa waganga, washauri wake walikuwa wanajimu, washauri wake walikuwa wachawi. Inasikitisha unapokuwa na rafiki mchawi. Rafiki yake Nebukadnezar alikuwa ni mchawi.
Mganga wa kienyeji anayebeba matunguri anasema huyo ndiye alikuwa rafiki wa Nebukadnezo. Rafiki yako anayekushauri ni nani? Wengine wamekuwa wanachukua wachungaji kuwa rafiki zao na washauri wao. Wengine wamewachukua wana saikolojia na washauri wakuu kuwa rafiki zao. Wengine wamewachukua wasomi kuwa rafiki. Rafiki yako wa karibu ni nani? Mimi mwenyewe ninatamani Yesu akawa rafiki wa karibu na mshauri wangu kila niendako, kila nitokapo. Nebukadneza alikuwa na mvuto usio wa kawaida. Nebukadneza alikuwa ni tajiri, alikuwa na mamlaka katika ulimwengu wa wakati ule. Nebukadneza aliheshimiwa, alilindwa kama rais wa dunia. Sijawahi kuona ulinzi katika historia ya vitabu ninavyovisoma kama ulinzi wa wakati wa Nebukadneza. Sijawahi kuona mfalme ambaye alikuwa tishio na aliogopeka kama Nebukadneza. Rafiki yangu, kuna wakati fulani Mungu anatuinua kwa makusudi fulani. Mungu alimuinua Nebukadneza kwa wakati ule. Leo Mungu anakuinua wewe rafiki yangu. Leo Mungu ameniinua mimi. Je, tunautumiaje mvuto wetu? Je, tunautumiaje ushawishi wetu? Je, tunatumiaje pesa, mali, utajiri ambao Mungu ametupatia? Siku ya hesabu Mungu ataniuliza. Mungu atakuuliza, ulitumiaje nafasi na vipaji nilivyokupa? Nebukadneza, baada ya kujikweza, Mungu aliruhusu aibu impate. Baada ya kujikweza, aliruhusu mabaya yampate. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 31 mstari wa 14 inaonyesha jinsi ambavyo Mungu aliruhusu mabaya yampate. Ili kusije kukatokea mti wowote duniani ukajikweza kwa sababu ya kimo chake, kwa sababu ya utajiri, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mamlaka. Hii ilikuwa ni fundisho kwa jamii. Rafiki yangu, ikiwa bado unatamani kujikweza, Nebukadneza aliishia porini. Nebukadneza aliishia kukatwa. Nebukadneza aliishia kuwekwa mbali na wanadamu. Aidhuru unapitia maisha gani, Nebukadneza alidhania ufalme wake ungelisimama milele. Alidhania ufalme wake usingeangushwa. Alidhania mamlaka yake ni ya milele. Wakati fulani tunapewa nafasi na Mungu, tuitumie kwa muda mchache sana ambao Mungu ametubariki. Rafiki yangu, nafasi uliopewa sasa ni ya muda. Tusiwe na kiburi kama mfalme ambaye alijiinua. Alijiinua. Kazi tunazopewa, tusimsahau Mungu. Ajira Mungu aliyotupa, nafasi tulionayo, tusimsahau Mungu. Ni mara ngapi tumekuwa na hudhuru tunapohitajika kujenga madhabahu, tunapohitajika kusapoti injili, tunapohitajika kufanya yatupasayo ndani ya makanisa yetu. Ni mara ngapi taifa linapokuhitaji kutoa kodi unakwepa? Ni mara ngapi taifa linapokuhitaji kusimamia na kusapoti jamii, linapokuhitaji kama raia mwema kusapoti uchumi wa nchi unakimbia? Rafiki yangu, nataka nikwambie, Nebukadneza alikuwa ameipamba Babeli. Alikuwa ameipamba Babeli na Babeli ilipendeza kwa uzuri, akajijengea nyumba nzuri. Leo ungesema ni gorofa la 5 stars au 6 stars au 7 stars. Alijenga nyumba nzuri, lakini alidharau manabii wa Mungu, akadharau hekalu la Mungu. Rafiki yangu, nataka nikwambie, vitu tulivyo navyo ni vya muda kitambo sana. Nebukadneza hakujua ya kwamba jengo la kifahari alilolijenga siku moja ataliacha na kwenda kula nyasi kama ng'ombe. Rafiki yangu, ni wakati wako, ni wakati wangu
kuisupport kazi ya Mungu. Ni wakati wako, ni wakati wangu kusupport kazi ya Mungu. Wenda kupitia sadaka, wenda kupitia zaka, wenda kusupport vyombo vya habari, wenda ni kusupport watumishi wa Mungu, wenda ni kusupport uinjilisti. Ni wakati wako, ni wakati wangu. Mungu anakuhitaji. Mungu ananihitaji. Mungu anatamani mimi na wewe tusonge mbele. Mara ngapi Yesu anatamani tujenge, tutumie pesa zetu na rasilimali zetu kwa ajili ya kazi yake, lakini bado tunatoa udhuru mwingi. Mfalme Nebukadneza aliweka dunia nzima miguuni pake. Kuna wakati tunadharauliwa na wenye uwezo. Usiogope unapodharauliwa. Na kutia moyo rafiki yangu, unapodharauliwa na kukanyagwa, usiogope. Geukia Yesu. Mgeukie Yesu. Mgeukie Yesu. Mwambie Yesu hitaji lako. Mwambie Yesu hitaji lako. Mfalme, hakumheshimu Mungu. Unapomkataa Mungu sehemu ya pele. Nebukadneza alimkataa Mungu. Akapewa kuishi na wanyama. Umande wa mbinguni ndio uliompa maji. Natamani rafiki yangu usikataliwe. Natamani nisikataliwe. Ni mara ngapi Yesu anasema nawe? Yesu anasema nawe kupitia watumishi wake. Ni mara ngapi umekuwa ukisikia maneno ya manabii ya Biblia? Jioni ya leo rafiki yangu, ikiwa sauti ya Mungu imesikika masikioni mwako na unatamani jioni ya leo kumpokea Yesu, ikiwa ulikuwa na kiburi na unatamani unyenyekevu, kwa nini usisimame ninapoomba nawe? Kwa nini usisimame rafiki yangu? Kwa nini usisimame ili Yesu ageuze moyo wangu, ili Yesu ageuze moyo wako? Tufae, tusikataliwe kama Nebukadneza. Ukimkataa Mungu ni hasara, utakatiliwa mbali. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya somo zuri ambalo umetubarikia kwayo. Ninakushukuru kwa kuwa umembariki mtazamaji. Mungu, ninaomba kemea pepo wa viburi katika maisha yetu. Kemea pepo wa kujinua kwa mtazamaji. Kemea Kristo pepo wa majivuno katika maisha yetu. Ninatamani Yesu anapokuja, mimi na rafiki yangu anayenitazama leo tumlaki mawinguni. Natamani, ni tamanio langu hilo. Ninatamani ya kwamba tufanywe viumbe vipya, ili Yesu utoponde moyo wa kiburi ukawe moyo wa msamaha. Kwani nimeomba kwa imani, nikiamini Yesu umesikia na utajibu maombi yetu, kwa jina la Yesu. Amina. Sabatoni muhuri wa Bwana ameweka kwa wanadamu, kuonesha anajali watu wake na upendo wake kwetu. Sabatoni muhuri wa Bwana ameweka kwa wanadamu, kuonesha anajali watu wake na upendo wake kwetu. Tuoneshe utii wetu kwa Bwana kwa kuitunza sabato takatifu. Imani yetu ni kumtumikia Mwokozi na kuitunza sabato yake. Tuoneshe utii wetu kwa Bwana kwa kuitunza sabato takatifu. Imani yetu ni kumtumikia Mwokozi na kuitunza sabato yake. Sabato.
kwa ukumbusho. Tutunze sabato ya Bwana Yesu, tukimtii Bwana tutaitunza. Tutunze sabato ya Bwana Yesu, tukimtii Bwana tutaitunza. Tutunze sabato ya Bwana Yesu, tukimtii Bwana tutaitunza. Tuoneshe utii wetu kwa Bwana kwa kuitunza sabato takatifu. Imani yetu ni kumtumikia Mwokozi na kuitunza sabato yake. Tuoneshe utii wetu kwa Bwana kwa kuitunza sabato takatifu. Imani yetu ni kumtumikia Mwokozi na kuitunza sabato.